Kwa hivyo hatuwezi condemn wote wadharakanithi, wote wakaumaende, tuseme kwamba walifanya kitendo. Wale walifanya, nafikiria wako ndani korokoroni. Na kama kuna wamebaki, saa hii labda wako hapa kusikiza kama wanajulikana. Lakini wale wengine wote, mama na familia, hata msiwabebe. Kuna wengine wameogopa sana kwa sababu GSU ilikuja huku, wakauliza tunalimwa kwa nini, sisi hatukukua, watu wakapotea, nasikia wa, kwa sababu siku around that time, kuna wako Kibutino, wengine wapanda Ithururu, wengine wapi, mkiogopa. Nachukua nafasi kusema watu warudi nyumbani, serikali iwezi lima kijiji yote kwa sababu ya makosa ya watu wawili watatu. Watu warudi nyumbani na waendelee na kazi yao kwa sababu wananchi wote waweze kuwa na hatia. Na kusema kweli hakuna kijiji ambaye inaweza kosa mtu mmoja ambaye ako na wazimu. Hata ukienda Yerusalemu, hata ukienda pale kwa Uhuru Kenyatta nyumbani, hawezi kosa mmoja wawili ambaye hata unaweza shindo au anatoka kwa kijiji ya president ama anatoka pale nyingine. Ano kama watiera.